somo linalosomeka maombi dhidi ya ardhi mbalimbali katika miji. Maombi dhidi ya ardhi mbalimbali katika miji. Nikumbushe kidogo, tulikuwa tukifanya maombi kwa ajili ya ardhi zetu tunapokaa, wakati mwingine tulikozaliwa kwenye miji ama kwenye nyumba tulizozaliwa. Maombi kwa ajili ya ardhi za mahali ambapo tunawafanyia kazi zetu za kibiashara, maofisi na tukawandaa. Sasa tuone juu ya ardhi mbalimbali ambazo ndizo miji tunayokaa inapatikana. Huwezi ukazungumza mfano eneo hili la kudirimua, huwezi kuizungumza basi kutaja ardhi yako. Yaani hakuna mji ambao uko juu una nini hiyo. Lazima huo mji huo umekalishwa fulani. Watu wanajenga kwa hiyo mji, lakini kupita kwa ardhi. Hata kama ni ghorofa itaanzia kwanza kwa ardhi. Watu wataweka biashara kwenye hiyo mji, lakini kwa ardhi. Sasa tuone jinsi ambavyo tunaweza kuziombea ardhi baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya muda tunasomea kipindi cha pili leo kinachosomeka njia panda katika ardhi. Njia panda katika ardhi. Ardhi zipi? Ardhi za miji. Ni miji michache sana ambayo utakuta haina njia panda, lakini miji hiyo mingi utakuta njia panda. Sasa naomba nikuonyeshe kiroho jinsi ambavyo njia panda zinavyoweza kutumika katika ulimwengu wa roho, na kama watu waliokoka, watu waliosema ni wafuasi wa Kristo, wasipojua siri hizi wanazikajikuta wanatumika katika eneo moja ambalo shetani na wafuasi wake wana uwezo mkubwa sana wa kuyashikia maisha yao ama kuyazuia maisha yao bila wao kuelewa. Na utekelezwaji wa mambo mengi ya kiroho kupitia hizo njia panda unaweza ukafanywa kirahisi sana, sio watu wakitio kwenye mji huo. Lakini leo baada ya maombi haya, na uhakika kwamba kila njia panda leo inaenda kutakasika kwa jina la Yesu ni hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa andika kidogo, njia panda ni kitu gani? Njia panda ni eneo ambalo njia kadhaa hukutana. Ni eneo ambalo njia kadhaa, njia tatu zinakutana eneo hilo, ama ni njia mbili zinakutana eneo hilo. Mtu anatoka kwenye njia moja, akifika eneo hilo anakuta kuna njia mbili, njia moja ya kulia, njia ya kushoto. Anaweza kufika mahali hapo, anakuta pale kuna ni senta ambapo kuna njia karibu nne. Amekuja na njia moja, akifika mahali anakuta kuna njia nne inatoka. Center hii, point hii, inaitwa njia panda. Lakini pia utaona kwenye Biblia, baada ya kutumia neno njia panda, imetumia pia neno lingine la pili, neno linaloitwa kichwa cha njia. Kichwa cha njia. Kama kwenye Biblia kumeandikwa kichwa cha njia, ndio njia panda. Kwenye kule njia zimekuja mahali hapo, halafu ni mbaliko lile, wanaitwa kichwa cha njia. Mpaka hapa unaanza kupata vitu vichache ndani ya ulimwengu wa roho. Unajua kichwa ndicho kinachomwendesha mwili. Haijalishi ya kwamba kichwa ni kidogo na eneo lingine la mwili ni kubwa zaidi ya kichwa, lakini kichwa ndicho kinachoendesha mwili. Nafasia ni kichwa cha njia. Manake ndicho kinachoendesha katika ulimwengu wa roho watu wote ambao watapita kwenye njia. Hicho kichwa cha njia kina uwezo wa kuwaendesha. Ikiwa atakuwepo mtu ambaye atakiendea katika ulimwengu wa roho na akawa na neno kwenye hicho kichwa, wapitao kwenye hiyo njia wataendeshwa. Wanataka hawataki, wana elimu hawana elimu, ni wakubwa ni wadogo, wameoa hawajaoa, wameolewa hawajaolewa, mada wapita kwenye hiyo njia.
Alisema Bwana tunakwenda pamoja. Ipatie taratibu katika utangulizi huu ili Mungu aliyeumba mbingu na nchi na kukufahamu huu na ufanye maombi na matokeo katika jina la Yesu ya hasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Point ya pili. Njia panda ndipo panapopitisha watu wengi. Njia panda ndipo panapopitisha watu wengi. Kwa mfano, kwenye mji wetu kuna mahali ambapo naona ni njia panda. Kwenye njia panda hivi watu wengi wamepita. Na ni sehemu ambayo inakusanya watu wote kwenye mji. Watu tunatoka katika nyumba tofauti tofauti. Wengine kutoka katika njia moja wanaweza kuwatambua watu waliotokea kwenye njia nyingine. Lakini njia panda inaweza kuwatambua wote. Kwa nini? Kwa sababu watu wanapita eneo hili. Asilia kubwa. Na kwa sababu ni eneo linalopitisha watu wengi, adui shetani uliangalia sana hilo. Watu wa ulimwengu wa Kristo uliangalia sana eneo hilo. Na ndio maana hata waganga wanapowatuma watu juu ya kufanya mambo mbalimbali, huwaambia waende kufanya njia panda. Tutakueleza leo hii. Lakini zifue siri hizi na Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Andiko kwanza kwenye Biblia ambalo linatuonyesha kwamba kwenye njia panda ndiko kwenye mapitio ya watu wengi, ama ndiko kwenye watu wengi ambapo huwa wanakuwa wanapita mahali hapo. Ni kitabu cha Mathayo sura ile ya 22 na mstari wa 8. Mathayo mtakatifu sura ya 22 mstari ule wa 8. Mathayo mtakatifu sura ya 22 mstari ule wa 8. Neno la Bwana limeandikwa. Kisha akawaambia watumwa wake, arusi ni tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda na barabara, na wote muonao waiteni arusi. Habari hii ni habari ambayo inahusu ufalme wa Mungu. Ofkosi hapa tunapozungumza kitu hiki, labda ipate vizuri hapa, tunapoisoma Biblia, Biblia huwa tunaisoma katika namna kuu mbili, ama tunapata ujumbe kwenye Biblia kwa namna kuu mbili. Namna ya kwanza, unapoisoma Biblia, Biblia huwa inaeleza mwanzo kamili kama jinsi lilivyo. Yesu akaenda jangwani kujaribiwa, nyikani kujaribiwa na shetani, muda wa siku 40 akafunga. Utasoma mbali hiyo ile ambayo unapoisoma, ndivyo ilivyo na ndio wazo jinsi lilivyo. Tunasema ni wazo la moja kwa moja la kutoka hivi. Lakini tunaweza kupata ujumbe wa Biblia kwa namna nyingine ya pili, ambayo hii inaitwa ufunuo. Kwa lugha nyingine tumesema tunapata ujumbe wa neno la Mungu katika mifumo na vimesoma kupitia kitu kinachoitwa picha ya ule ujumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo hili ninapoeleza, nataka tupate picha ya kile ambacho kimefungamanishwa katika eneo hili. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yanasema Yesu akawaambia watu, akieleza juu ya mfanano wa ufalme wa Mungu. Na mfalme mmoja ambaye alikuwa na mtoto wake, na akampanga kwamba amfanyie karamu, amfanyie harusi mtoto wake. Maliko nasema, akawatuma watumwa wake waende kualika watu. Wale watu walipoenda kule kuanza kualika watu, wengine wale walioalikwa hawakuja harusi. Akawatuma tena waende mahala pengine wazunguke. Alipofika kule, wale watu walipotumwa, Maliko nasema, wale watu nao pia hawakuja. Tunapoendelea kusoma na kufuata, vinasema baadhi ya wale waliotumwa wakauawa. Yaani mamuta mepelekewa wajumbe kuitwa, yaka wakamata wale watu, yaka uwa. Mato wasema, yule mfalme akatuma majeshi yake kwa wale watu waliua watumwa wake. Wakawaangamiza wale watu, akawaagiza tena watumwa wake. Akasema, nendeni sasa katika mji wote, nendeni kwenye njia panda,
akawalike wapi wapi. Unaposoma kuanzia leo hii, hawa jamaa walikwenda kuingia panda na kuanza kualika watu. Bali wasema walipata watu wengi na ukundu kajama. Kwa nini Yesu anatoa mfano huu? Kwa sababu anajua kama njia panda ndiko mahali ambapo watu wengi wanapita mahali hapo, na hata reject law unapoanza kufuatilia kwa siku kwa mfano njia za umji ambazo zinapitisha watu wengi, utakuta kwa njia panda ndiko ambapo watu wengi kwa ukasiri mpaka jioni umepita. Tunakula pamoja kanisa la Bwana. Sasa shetani, kwa sababu anajua kwenye njia panda niko mahali ambako watu wengi huwa wanapita, na kwa namna hiyo hutengeneza mazingira ambayo huwafanya watu wengi waweze kushikiliwa katika njia panda. Na mji wowote ambao una njia panda kubwa ambazo ziko rasmi, unajua kuna njia panda ambazo haziko rasmi, ni njia midogo midogo kulingana mahali hapo, lakini kuna zile njia panda ambazo ziko rasmi na watu wote wanajua kwamba hapa ni njia panda pako rasmi. Mara nyingi maeneo yale utakuta watu wengi wanaamini mambo ya kishirikina, huwa wanaenda mahali pale kwa sababu wanaenda kuoga pale usiku, wengine kuvunja nazi pale usiku, wengine wanaenda mahali pale wanavunja vyungu mahali hapo, wanapasua mayai eneo hilo. Kuna mambo ya kiroho tutasema hapo mbele, lakini tuanze kuona kwamba njia panda kibiblia inawezekana mambo ya uganga na uchawi yakavuika mahali hapo. Halafu tutaenda mbele, kwa nini nasema hapo? Maanake ni kwamba ni kutoka kuingiza wazo kwamba katika ulimwengu wa roho tuna kila sababu ya kuingia na kuomba maeneo hayo, kwa sababu tusipoomba maeneo hayo wale ulimwengu wa roho giza wataenda mahali hapo, wataweza vitu vyao, watafanya mambo yao, na wakishakamilisha mahali hapo watu wakaa kwenye huo mji, watu wenye hatari. Aenda Bwana, tunakwenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Ezekieli sura ile ya 21 mstari wa 21. Ezekieli sura ya 21 mstari wa 21. Kitabu cha Ezekieli sura ile ya 21 na mstari wa 21. Kanikuonyeshe vile ambavyo Biblia inatambua juu ya njia panda, na kwamba njia panda ni mahali ambapo adui shetani na watu wa kiroho wa giza hupatumia kufanya mambo yao. Ndiko imeandikwa namba hii: maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Alitikisa mishale huko na huko, akaziuliza terafi, akatazama maini. Soma nami: maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga, ili atumie uganga. Alitikisa mishale huko na huko, akaziuliza terafi, akatazama maini. Kuna mambo kama tatu hapo mpaka yamezungumzwa katika eneo hili, lakini hayo yote yalifanyika njia panda. Huyu ni mfalme. Unajiuliza, mfalme anaenda njia panda, kuna nini njia panda? Kumbuka Babeli hawakumjua Mungu Yehova, walikuwa na miungu yao ambayo waliabudu. Na unapoanzia Babeli, hata kipindi kile walipochukuliwa wana wa Israeli kupelekwa kule kama watumwa, wakapelekwa huko mishoni, maandiko yanasema kule walikuwa na miungu yao, watu wao ambao walikuwa wakiabudu, na ile miungu iliwalazimisha hata kuwapa watu majina. Unaona, kibeleleli wakapewa majina mengine, na ile majina inasema kwa kufuata miungu yao pale Babeli wakapewa majina mengine.
utaitwa fulani. Jina hilo ambalo miungu ya mahali pale inalitambua. Jina ambalo miungu ya mahali pale inalijua. Hasa mahali kwa Samaria hapa, mfalme wa Babeli aliyekuwa akiabudu miungu mingine anaonekana ameenda kwenye njia panda. Anapofika mahali pale ili afanye nini? Moja, afanye uganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili, alikuwa akitikisa mishale. Na jambo la tatu, alikuwa akiziuliza serafi. Tumesoma kwa Biblia ya Kiingereza, akiuliza serafi. Serafi ni aina ya miungu. Ni miungu ambayo ilikuwa ikitengenezwa kipindi hicho. Wanapeka mahali pale ili aweze kuuliza. Kwa kwenye kuuliza kuna mambo mengi. Je, naenda kupigana vita nitashinda? Je, kuna nyakati za njaa zinakuja? Ni namna fulani ya miungu ambayo ilikuwa inaabudiwa sana kule, na waliamini katika swala zima la mambo ya jayo, kusema mambo ya utambuzi, mambo ya jayo, kitu gani kinakuja, kitu gani kitaenda kutokea. Anasema lakini jambo la tatu, labda jambo la nne, aliangalia maiti. Unaposoma Biblia ya Kiingereza inatoa tafsiri hiyo hiyo kama Kiswahili. Aliyatazama maini. Maini gani? Maini yanayoitwa maini, kama ilikuwa ni ya kuku, kama ilikuwa ni ya mtu, kama ilikuwa, lakini swala ni maini. Nisikilize mahali hapa. Watu wanapotazama maini ni teknolojia ya kiroho ambayo inaweza kumuonyesha mtu matatizo mbalimbali. Mfalme wa Babeli akatazama maini. Manake ndani ya maini hayakuwa maini tu kama maini, manake tayari katika ulimwengu yameshaunganishwa na nguvu za giza ili yaweze kuonyesha kitu ambacho kiko kwenye kila shida kwenye ufalme wake. Ndani ya maisha yake alitazama maini, vitu ambavyo Mungu katika agano la kale alisema ni chukizo na watu wasitegemee. Alitaka wana wa Israeli hata wao wasiangaike na vitu hivyo, bali wageuke wote kumtazama yeye kama ndiye Bwana, ndiye msaada wao, ndiye kimbilio lao. Wana shida wakamuuliza yeye, wasianze kuuliza kwa mtendaji. Wana mambo hata yanakuwa yanasumbua kwenye maisha yao, wasiangalie maini, wamtazame Bwana naye atawaokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaanza kuona katika eneo la kwanza kwamba njia panda zinaweza kufanya uganga kwa mujibu wa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Obadia sura ya kwanza mstari wa 14. Kitabu cha Obadia sura ya kwanza mstari wa 14. Kitabu cha Obadia sura ya kwanza mstari wa 14. Kitabu hiki kinaanza kutupa picha fulani ambazo zitupelekea kwenye maombi. Mlo kwanza limeandikwa Obadia sura ya kwanza mstari wa 14. Wala usisimame kwenye njia panda ili kuwakatilia mbali watu wake wakimbiao, wala usiwatoe watu wake waliosalia katika siku ya dhiki. Soma nako. Wala usisimame kwenye njia panda ili kuwakatilia mbali watu wake wakimbiao, wala usiwatoe watu wake waliosalia katika siku ya dhiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna formula mbili hapa ama kanuni mbili za kiroho ambazo tukazitumia kwenye andiko hili na ambazo pia ulimwengu wanaokukiza nao huzitumia. Nilisema siku hili ulimwengu wanaokukiza hakuna kanuni mpya wanayoanzisha. Kila uganga na uchawi unaofanywa ni mambo ambayo yamegeuzwa kutoka kwenye taratibu za Mungu juu ya watu wake. Hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mahali hapa, maandiko yanasema wala usisimame kwenye njia panda ili kuwakatilia mbali watu wake. Oho, ni zuio ambalo linakuja
wana usisimame kwenye njia pana wakati ya mbali watu wake. Kumbe huyu anayetoa zui anajua ya kwamba kwenye njia pana ndiko ambapo panawezekana. Watu hao nazunguzwa wakati wa mbali. Ndio point hii. Anayetoa maelekezo haya, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, anajua. Ndio maana sema wala usisimame kwenye njia pana ili kuwakadiria mbali watu wako. Kumbe anajua kwenye njia pana panawezekana kio patatumika kama eneo la kuwakadiria mbali watu, kuangamiza watu. Kanisa kwa tunakwenda pamoja. Watu wetu kwa kwenye mji na mtu asiangaike kuja kwenye mji unaoishi, akaenda kusimama kwenye njia pana, halafu akafanya utanga mahali pale kama ilivyo kwa mfano Babeli na katilio uharibifu, tukatizwa maisha tukatokea. Lakini yuko njia pana. Kuanzia leo natangaza mtu fulani, hautaishi utakapopita kwenye njia pana hii. Tukapita mahali pale kashanga ghafla amepata shida ya kiroho, na baada ya muda akaondoka duniani. Eneo la pili, njia panda ndipo watu wanapokombolewa. Anasema kwenye sehemu ya pili, anasema wala usiwatoe watu wake waliosalia katika siku ya dhiki. Unaposoma Biblia ya Kiingereza, wala usiwatoe, neno pale usiwatoe, Biblia ya Kiingereza limetumia neno usiwakomboe. Usiwakomboe watu wako. Kumbe kwenye njia panda watu wanaweza kukombolewa. Ndoa zinaweza kukombolewa. Maisha ya watu yanaweza kukombolewa. Kama kanisa likisimama kwa nafasi yake kuomba juu ya njia panda ambazo ziko kwenye mji, watu wanaweza kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walioitwa mabaya wanaweza kuwa salama. Tunaposema watu kukombolewa, maana yake kwenye njia panda watu wanaweza kufungwa. Tafsiri yake, Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Marko sura 11 mstari 4. Biblia inatupa picha ya kitu mahali pale. Marko sura ya 11 na mstari ule wa 4. Kitabu cha Marko, Marko sura ile ya 11 mstari wa 4 inaanza kutupa angalizo ya kwamba vitu vinaweza kufungwa njia panda, na kwa vitu vingine vya uhai vinaweza kufungwa njia panda. Hatuna shaka hata watu pia wanaweza kufungwa njia panda. Lakini leo hii tunao neno kutoka kwenye Biblia kwamba kumbe kwenye njia panda inawezekana watu kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio Bwana tukalipa. Wakaenda zao wakamwona mwanapunda amefungwa kwenye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Wanulie tena. Wakaenda zao wakamwona mwanapunda amefungwa kwenye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Biblia Kiingereza kwenye hiyo njia kuu ametumia neno njia panda. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na wakaenda zao. Na wakamwona mwanapunda amefungwa katika mlango mahali ambapo njia mbili zinakutana. Nimesema hali pale kwenye kichwa cha njia. Kwa maana yangu ya msingi ya maana njia panda, nimesema ni mahali ambapo njia kadhaa hukutana. Mahali hapo kwenye neno la Biblia Kiingereza amejaribu kutumia vizuri, anasema mahali ambapo njia mbili hukutana. Kwa kwenye njia mbili za kukutana, hapo ndipo pembeni. Haikani kama kuna nyumba, lakini inaonekana kwamba kulikuwa kuna mlango. Na karibu na eneo hilo palikuwa na njia panda. Yesu akawatuma watu hao, akasema mtamkuta mwanapunda mahali hapo, mfungueni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatufungui vitu ambavyo havijafungwa. Maanake huyo mwanapunda alikuwa amefungwa mahali hapo, njia panda. Katika ulimwengu wa roho
unapoliona jambo hilo linawezekana katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa pia inawezekana. Wasiojua ulimwengu wa roho wanaweza kuona kama Biblia mahali hapa inaeleza wazo tu, lakini wanaojua ulimwengu wa roho wakawapo wanaanza kuongea wameshachukia vibaya, kwa sababu wanajua kuna mambo yao yanaenda kufunguka. Leo tunafungua kwa jina la Yesu aliye hai. Nasikia kameka dogo. Leo tunafungua kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama kuna ndoa ilifungwa njia panda, haijalishi ni mtu tunakaa ama ni mtu, swala ni njia panda, leo tunafungua. Biashara ilifungwa njia panda, leo tunafungua. Ubaya ulifungwa njia panda, leo tunafungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuone jambo la mwisho. Kuna maneno yanaweza kuandikwa katika njia panda. Kuna maneno yanaweza kuandikwa katika njia panda. Haijalishi haya maneno yanaandikwa kwa namna gani. Unakuandika kwa kusema. Mungu atakusema ulimi ni mwandishi mstari. Tunapotamka katika ulimwengu wa roho, vitu vinaandikwa. Ndio maana hata wewe unahukumiwa katika ulimwengu wa roho, kwamba tunamhukumu kufa, tunamhukumu magonjwa, tunamhukumu mauti, tunamhukumu kutofanikiwa. Yale maneno yanapotamkwa katika ulimwengu wa roho yanaandikwa, ili iwe rahisi pia kufuatiliwa na roho za giza kuhakikisha maneno yanakuwa halisi. Lakini kuandikwa inawezekana ikawa ni kuja na vitu vya bebesho. Kwa mfano, mtu anaweza kuja mahali pale na mayai yaliyoandikwa, anapopiga pale njia panda, yale mayai yanapopasuka mahali pale njia panda, na yale maneno yalobebeshwa kwa ile mayai yanatamata ile njia panda mahali pale. Kwa hiyo ana watu wengi wapitapo eneo vile vitu mahali pale vitu washikilie, lakini mwangu wao watu wafikiria kwanza kwenda kutupa mayai njia panda, wanacheza. Watu wakiona kwenda kupasua nazi pale njia panda, wanacheza. Sisi tumekuwa ni watumishi, tunahudumia watu wengi kiroho, tunajua. Mtu mmoja alifungwa na kuhangaika na nguvu za giza nyingi sana, ambazo chanzo chake ilikuwa ni nazi zilizovunjwa. Hasa kuvunjwa zile nazi, kuna maneno yanatamkwa, yale maneno huwa yanaenda kuikamata hii hali. Napoikamata ile hali, nguvu za giza kukaa mahali hapo kungoja tukio, kungoja usiku, kungoja usiku. Kama ni watu wa mji, kama ni mtu mmoja, kama ni mtu wa ndoa, kama ni biashara, chochote akishapika mahali hapo umelala. Leo yanaharibika kwa jina la Yesu. Na leo nataka pia kuja kwa maombi kutangaza na huku. Kwanza tutakaza njia panda zote za mjini. Yeyote ambaye atajidanganya kwenda mahali pale, kwenda mahali pale kwenye njia panda, kutupa yai kwa ajili ya mambo yote yakishirikina, ubaya wowote ambao anataka uondoke, utamrudia zaidi. Kwa sababu ile njia panda kuanzia sasa tunaenda kuzitisha, tunaenda kwa mikononi mwa Mungu tuna mabudu. Sikishaenda kwa mikono ya Mungu tuna mabudu, manake chochote cha giza kitapukusha mahali hapo, kitapigwa na kitakaa. Hakuna uchawi utakaoingia panda tena baada ya maombi haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wamefungwa na kuzuiliwa kwenye njia panda. Kitabu cha Ezekieli sura ya 21 mstari wa 18 hadi mstari wa 19. Hebu tumalize andiko hili kuingia kwenye maombi. Kitabu cha Ezekieli sura ya 21 mstari wa 18 19. Neno la Bwana linaandika. Neno la Bwana likalijia tena kusema, tena mwanadamu, ujiwekee njia mbili, upanga upande wa Babeli upate kuja. Hizo mbili zitatoka katika nchi moja, yaani zitatoka katika ardhi moja. Ukaandike mahali, upaandike penye kichwa cha njia iendayo mji. Yesu asifiwe sana.
Ngoja nieleze habari hii kwa haraka ili tuweze kwenda kwa maombi. Mungu anamwambia nabii Ezekieli ya kwamba jiweke upanga katika njia mbili. Maana yake aende mahali ambapo kuna njia panda. Halafu kwenye hizo njia ajiweke upanga. Unaposoma kule mbele utaona zilikuwa ni njia mbili. Moja ilikuwa ni njia ndogo na njia nyingine ilikuwa ni Israeli. Pale kwenye hicho kichwa cha njia weka panda. Ikiwa ni kiashiria ya kwamba mfano wa mbele tutakokuja ataenda kupitia njia hizo. Kwenda kufanya wewe. Na anasema kwenye kipindi cha mwishoni andika neno. Uandike penye kichwa. Anasema apate kucha hizo mbili zitatoka katika nchi moja, yani hizo njia mbili zitatoka katika ardhi moja. Sio nchi kwa maana nchi, ila zitatoka kwenye ardhi moja. Akija hapo angalia, anapoenda hizo panga, anasema upandike kwenye kichwa cha njia iendayo mjini. Uandike hasa, hajasema kitu gani nchi, kumwambia aandike. Lakini tunaweza kupata picha ya kwamba ilipangizwa kiandikwe kwenye hiyo njia, kwenye kichwa cha njia inayoelekea huko mjini. Haikuwa kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tuna mambo mawili au tupo ushahidi huu. Jambo la kwanza, panga. Panga zinapowekwa, halafu tunaambiwa mpango wa mbele huyo ni adui. Aje, aelekee huko kwenye kuangamiza watu hao. Maana yake kuna kitu chema. Na kusema uandike kule. Maana yake ni kuweka alama katika ulimwengu wa roho. Atakapokuja huyu ni kama neno ya unabii ambayo anapokuja anaenda kuyatimiliza katika ulimwengu wa roho. Kanisa Bwana tunakwenda pamoja. Katika njia panda maneno wewe yatamkwa. Kwenye njia panda maneno wewe yanaandikwa. Na haya kama yatafutwa, watoto kupaa kwenda shule, watu wenye ndoa kupaa kwenye hizo njia, watu wanaofanya biashara kupaa kwenye hizo njia, watu mbalimbali kupaa kwenye hizo njia, hawatakuwa salama. Hata shangaa watu washikia uchafu. Sio kuwachekea. Hizi kanuni wakati watu rohoni wa Mungu aliye hai wanaweza kuishughulikia leo. Kuanza kuomba. Maana kwa zamani tulikula migongano mitsa katika ulimwengu wa roho. Wengi wanasema haiwezekani. Hayo sio mambo ya kufundisha kanisa. Kanisa wanatakiwa kufundisha mambo tu ya tupendane. Jirani yako atakupiga kofi, unamgeuzia na yeye. Tupendane. Ni kweli na sisi tunapenda kabisa. Tupendane tuishi kwa amani. Lakini hatuwezi kwa kamzima tunafundisha tupendane. Wakati kuna wako ambao mateso yao yako njia panda. Lazima njia panda zifanywe jambo, na wanaotumia hizo njia panda katika ulimwengu wao waharibiwa ili tuwe salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa kiharibiwa mtu ya kulia. Kazi ya kanisa ni kuleta amani kwenye familia. Ni kuleta amani kwenye nchi. Kama kuna watu wataki amani kwenye familia, kuna watu wataki amani kwenye nchi. Kwa hiyo sasa watu waombee maneno ya kawaida. Sisi tunashughulikia njia panda. Na leo tunazigeuza tuwe kinyume nao katika jina la Yesu aliye hai. Tunawang'oa leo kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu walikuwa wamefungwa eneo hilo, leo tunakwenda kufungua. Kama kuna vifungo vilikuwa mahali hapo, vinaenda kufunguka. Mama mmoja, sehemu moja njia panda, bezi juu hapo, sio mahali, bezi juu. Alikuwa anapita kwenye njia panda moja. Ghafla ile mama akamguu wake ukateguka. Ulipoteguka ule mguu toka mahali pale, alishangaa. Eneo paka la kujuta mgongo kukapata shida. Wakampeleka hospitali. Wakajaribu kuangaika naye kwa muda. Mama watu kwa muda wameangaika naye. Peleka wanapiga, wanapiga x-ray. Wanasema ni kwa tunaona katika eneo lake la kujuta mgongo kuna shida. Baliko. Akaanza kliniki mama yule ya kumtibu. Toka mahali pale akaanza kama yule. Hawezi kusimama, hawezi kutembea mwenyewe. Kwa nini kuna shida kwenye mtu wake mgongo? Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuulizwa shida hii ilianzia wapi, akasema njia panda. Ilikuwaje? Ni
bwana pita eneo hilo bahati mbaya akakupiga kama nimejikwa hivi na baada ya hapo cha kushangaza nipo jikwa ninachokumbuka nilisikia kama kamba inalizunguka inalifunga inazunguka yani kama kamba kama nyoka inazunguka inalizunguka hapo baada kwa ikakitaza nikasikia pa kwa mgongo kuanzia pa sikuweza tena kitu hicho ambacho nakikumbuka fika yangu baada ya maombi kufanyika na kupiga ile nguvu na kufungua kifungo pale njia panda yule mama kama kinashangilia kamba inaanza kuzunguka inaanza kutoka na hapo hapo akainuka hapo hapo ulicha pembeni hapo hapo akaanza kutembea kwa mzigo mambo yakapanda hayo kama watu wa rohoni hawatashughulikia na kufungua macho yao ulimwengu wao watazunguka nani ulimwengu wa roho tunaweza kuzungumza leo sema nami ee Bwana Yesu katika jina lako takatifu wewe mwenye uwezo na mamlaka ninaomba unisikie leo nawe chango nakuomba juu ya ardhi za njia panda kwa jina la Yesu kwa jina la Yesu kila uovu uliowekwa mahali hapo kila vifungo vilivyoko mahali hapo kila mamlaka zinazotawala mji kupita njia panda kila ubavu na ubaya wa kila namna uliofungamanishwa kwenye njia panda dhidi ya watu wa mji jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hizo njia panda zikafunguliwe. Amen. Ebongo usimame sasa. Sema nami ee Bwana Yesu, tunakuja mbele zako sisi ni kanisa uliotuita tukuabudu wewe kupitia mji huu na ardhi hii. Tuko mbele zako, awali ya yote tunaomba utulehemu sisi wenyewe, utuoshe kwa damu yako, nami ee Bwana na uingie ulimwengu wa roho pamoja na wewe. Tunaita damu yako, damu yako Yesu Kristo, damu ya agano jipya inayotupa uhai, inayotupa zindiko zaidi ya mazindiko yote inayoweza kufanywa ndani ya dunia hii. Mazindiko mengine kutumia damu za wanyama, damu za watu ambazo hazina sehemu wala uwezo dhidi ya damu yako Yesu ya hai. Jioni ya siku ya leo, jioni ya siku ya leo, tunaomba rehema kwa ajili ya njia panda hizi ambazo ee Bwana tumeziweka mbele yetu, mbele ya madhabahu yako. Tunaomba rehema jioni ya siku ya leo, tunaomba utusikie, maana imeandikwa watu waitiwa watu wako walioitwa kwa jina lako watajielekeza na kuomba wewe Bwana utasikia kutoka mbinguni, utawasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao na ardhi yao. Siku ya leo tunaweka ardhi hizi mbele za uso wako, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Samehe Bwana kila uovu uliouona kwa macho yako ukitendeka kwenye ardhi hizi, kwenye shapanda hizi. Tunaomba rehema juu ya kila utata uliofanyika kwenye ardhi hizi, juu ya shapanda hizi. Tunaomba rehema, tunaomba toba kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako. Utafanya jambo jioni ya siku ya leo, ee Mungu wetu, tunashukuru mikononi mwako, tunashukuru Bwana mikononi mwako, tukiomba rehema, tukiomba rehema. Ikiwa Bwana, ikiwa Bwana, Nehemia alisimama kwa nafasi yake akaomba toba, utasamehe watu wake, watu wa nchi yake.
yake na mimi leo nimesimama kwa ajili ya mtu wangu ninaomba tena tuweze kupanda hivi kila Uganda kila uchawi uliofanyika tuweze kupanda hivi jioni ya leo ninaomba rehema ninaomba rehema kila watu wote waliookolewa kila watu wote wanaokujua naomba kila hizo njia panda kila hizo njia panda adui shetani watu wa giza ulimwengu wa roho giza watatumia mlango huo wa kukolewa na kukufaa umiliki njia panda hizi tunaomba neema tunaomba neema ee Mungu wetu samehe jioni ya leo samehe jioni ya leo samehe jioni ya leo kila mikono uliotupa sadaka tuweze panda hizo kila mnazi zilizovunjwa vitendo viovu vitendo viovu ulivyovikataa tunaomba rehema Bwana samehe Bwana samehe Bwana tunaomba toba yale mayai yaliyovunjwa kwenye pande hizi tunaomba toba tunaomba rehema juu ya Uganda na pia uchawi uliofanywa juu ya pande hizi tunakuja mbele zako Bwana ulimwengu wa roho Bwana ulimwengu wa roho tunakusifu Bwana mwingi wa rehema mwingi wa huruma tunaomba Bwana injili ya kati Bwana utusaidie Bwana ukupatie kwa jina la Yesu kwa damu ya Yesu kwa damu ya Yesu natangaza leo kwa jina la Yesu ninamwaga damu ya Yesu ninamwaga damu ya Yesu damu ya agano jipya kila agano na mauti niliyofanywa siwezi kupanda hivi jioni ya leo ninamwaga damu ya Yesu damu ya Yesu agano jipya ninamwaga damu ya Yesu damu ya Yesu kwenye vifungo vilivyofungwa tunapanda hizi tunamwaga damu ya Yesu damu ya Yesu tunajua ndio damu pekee iliyopewa dhamana kiroho kuponya kila madhara ya nguvu za giza tunamwaga damu ya Yesu damu ya Yesu tunamwaga damu ya Yesu kwa imani tunamwaga damu ya Yesu damu ya Yesu damu ya Yesu tunamwaga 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 damu ya Yesu damu ya Yesu tunamwaga tunamwaga damu ya Yesu damu ya Yesu damu ya Yesu kila uovu kila ubaya nakuagia leo damu ya Yesu kila uganga kila uchawi kila mamlaka nguvu za giza miungu ya giza waliopewa huo urithi tunamwaga damu ya Yesu damu ya Yesu damu ya Yesu damu ya Yesu tunamwaga tunamwaga damu ya Yesu Thank you.
Thank you.